Mtazamaji wa Sayuki Online TV, Mwanamke Initiative Foundation katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani wameamua kuadhimisha kiaina yake kwa kuwafikia wahudumu wa afya ya jamii mkoa wa Kusini. Lengo ni kutoa elimu kuhusiana na afya ya akili ambayo na wao wataenda kuwafikia wananchi kwa kuwapa elimu hii. Mgeni rasmi kwa siku ya leo anatarajiwa kuwa Mkurugenzi Kinga Dr. Salim Slim. Mimi Sabra Salom Harris, nyuma ya kamera Muzdalifat Ahmed. Kwa tu uwe nasi mwanzo hadi mwisho. Mafunzo haya yameandaliwa kwa kutambua mchango mkubwa mnaotoa nyinyi wahudumu wa afya ya jamii katika jamii zetu. Mara nyingi ndio watu wa kwanza kabisa kukutana na wanawake na familia zinazohitaji msaada wa kiafya katika ngazi ya jamii. Ndio maana tumeona umuhimu wa kuwajengea uwezo kuhusu afya ya akili ili muweze kutambua changamoto hizi mapema na kusaidia kutoa msaada wa awali au kuwaelekeza kwenye huduma sahihi. Sote tunafahamu kuwa afya ya akili ni sehemu muhimu sana ya ustawi wa mwanadamu. Wanawake wengi katika jamii zetu hukumbana na changamoto mbalimbali za maisha ambazo wakati mwingine huathiri afya yao ya akili. Kupitia mafunzo haya tunatarajia kuwa mtapata maarifa na ujuzi utakaowasaidia kutambua dalili za changamoto za afya ya akili, kutoa msaada wa awali na kuwasaidia wanawake na familia zao kupata huduma stahiki. Mafunzo haya pia yanaendana na kauli mbiu ya mwaka huu ya Zanzibar inayosema haki na usawa kwa wanawake na wasichana ni msingi wa kustawisha maendeleo ya Zanzibar. Kwa kweli, hatuwezi kufikia maendeleo ya kweli kama wanawake na wasichana hawapati haki, usawa na pia huduma bora za afya ikiwemo afya ya akili. Jamii yenye wanawake wenye afya njema kimwili na kiakili ni jamii yenye msingi imara wa maendeleo. Kwa hiyo, kupitia mafunzo haya, tunatarajia kuwa nyinyi CHW mtakuwa mabalozi wazuri wa kuwahamasisha jamii kuhusu umuhimu wa afya ya akili na kusaidia wanawake wanaokumbana na changamoto hizi kupata msaada wanaohitaji. Fanya utafiti, tumegundua kwamba baadhi ya wanawake hasa wakiwa na mimba wanakwenda katika kipindi kigumu sana, inaenda kuweka kidogo si sawa katika akili zao, lakini vile vile ule ulezi wa mama mwenyewe ndani ya nyumba nayo vile vile ni changamoto. Kwa hivyo kama hatutoa support wanawake, basi hatuwezi kutengeneza taifa lenye rasilimali watu bora. Kwa hivyo sisi kama serikali, Wizara ya Afya, priority kubwa sana ni kuwekeza kwenye mama na mtoto. Nafikiri hilo ni wazi, kwa sababu wanawake, sikusudii kutumia lugha hii kwa njia nyingine yote, wanawake ni kama konde, na konde ikiwa ina rutuba ya kutosha, utakachokitia kwenye ile konde kitamea vizuri, au vipi jamani? Lakini sasa ikiwa ile konde hukuishughulikia, umewacha tu, unageuka ule unakuwa mchanga, ukitia mbegu pale inakufa, alafu unasema mbegu mbaya, kumbe wewe hukuweza kuishughulikia ile konde yako. Kwa hivyo kiufupi tu, wanawake na watoto ndo priority kubwa ya serikali yetu. Naona na cha umuhimu tu, naamini mtapewa training hapa. Hii training itakusaidia ni nyinyi jinsi gani ya kuweza kugundua kwanza ile kesi na jinsi gani ya kuengage na ile kesi ili mtu afunuke upate kumuelewa, kwa sababu mara nyingi sana mtu mwenye matatizo haya anakuwa kama kajikunja hivi na kuweza kumfanya mpaka afunguke, unahitaji uwe mtaalamu, na pengine ukimsaidia wewe akafunguka akapata ile hatua ya awali, tutamsave yule mama na kumsaidia asiende upande wa pili, na mara nyingi akaenda upande wa pili na kwa tabu na muda mrefu kuweza kumrudisha kule alikotoka. Tuna kazi kubwa, na kazi zetu sisi Wizara ya Afya haziwezi kutekelezeka bila ya nyinyi, nataka mfahamu hilo. Na serikali inakuhitajini. Changamoto za hapa na pale kwenye program zetu zinatokezea. Sisi ndo kwanza tumeanza kufanya hizi kazi. Zamani tulikuwa tuko na version ya partner, sasa hivi tumeingia serikalini, kuna changamoto za hapa na pale, lakini nataka nikuhakikishieni kwamba nia yetu ni nzuri kwa kila mmoja katika nyinyi. Kwa nini afya ya akili ni muhimu kwa wanawake? Ndio yale majibu yenu yote yalikuwa sawa.
kati ya sababu nyingi zikiwemo wanawake wanabeba majukumu mengi nyumbani na kazini. Sawa? Ukatili wa kijinsia na ubaguzi huathiri ustawi, mahusiano, ndoa. Tuna haja ya kumpa elimu ya afya ya akili mwanamke, haswa katika kipengele hiki cha ndoa. Wanawake wamekuwa wanaathiriwa na mahusiano yao ya ndoa na kupelekea kuongeza matatizo ya afya ya akili. Kwa mfano, tuna ongezeko kubwa la wanawake ambao wanapitia situation ngumu, wanapitia hali ngumu ya kindoa. Pengine mwanamke anaishi na mume na watoto, lakini mapito yanayopitia pengine anaweza kuyasema, pengine hawezi kuyasema. Anakaa nayo, baada ya muda anakuja kupata zile dalili za magonjwa ya akili. Kwa mfano, mwanamke mwingine anaweza akawa na mume anamnyanyasa, kama alivyosema mgeni wetu rasmi, anapigwa, lakini hajawahi kumwambia hata mtu mmoja. Ile kukaa na kwamba anapigwa, tayari anaonewa, ananyanyaswa, sawa, halafu hasemi, anaumia ndani kwa ndani ya moyo. Baadaye ile kukaa kwa muda mrefu bila ya kuongea, bila ya kutoa yale anayomsibu, inafikia ubongo unashindwa kupokea ile hali. Mwisho wa siku anakuja kutoa zile dalili, unamwona anajiinamia au anapiga makelele, au wakati mwingine anaweza akapandisha mashetani. Naitwa Fatma Ali Mohamed, natokea shehia ya Ubaga, wilaya ya Kati. Mafunzo haya ya leo nitayapokea vizuri, na kwangu yatakuwa si mageni sana, itakuwa kama ni mwendelezo, kwa sababu nishawahi kupata haya mafunzo ya afya ya akili. Lakini swali kama nisahau, lakini kutokana na mafunzo haya tunaweza kufikia jamii kwa njia mbalimbali. Jamii tunaifikia aidha kwa mmoja mmoja au kwa kikundi au kwa mikutano ile ya kijamii, lakini haswa tunapopendezeshewa kuhusu mafunzo ya afya ya akili, ni vizuri zaidi kumfikia mtu mmoja mmoja kuliko kufikia mtu kwa kikundi, kwa sababu utapokuwa umekaa na mtu peke yako na hali ya kuwa ya usiri, anaweza kukupa yale ya moyoni na ukajua uanzie wapi na ili kumtatua katika yale matatizo yanayomkabili afya yake. Serikali imeona itakuwa kuna umuhimu wa kuandaa hii nyumba kwa ajili ya hii kazi ya mambo ya afya ya akili, lakini kuna watu ambao wanaweza wakaja, pengine ukatokea wewe ukaja katika jamii ukamtaka mtu akupe matatizo yako kuhusu ile afya ya akili, akawa mzito kuliko mimi aliyenizoea. Kwa hiyo hata kama ile nyumba wanaweka, lakini na sisi CHW tuwe kipaumbele kwa ajili ya kuweza kutatua na kuwasaidia wananchi katika hii changamoto ya afya ya akili.